Tefu kutoka kijiji cha Ndea Karamba, mwenyekiti wa kuna mama. Kwa kweli ukeketaji mara ya kwanza kwa zamani ilikuwa kuna ukeketaji. Lakini si kuna mama. Tulikuja kukaa kama kikao cha kuna mama. Tukaja kueleza kwamba ukeketaji sio kitu kizuri. Tulikaa kikao kwanza kama kuna mama, baada nyingine tukaenda kwa wazee. Tulitembea kama vikundi vikundi. Kuwaeleza wazee kwamba ukeketaji tuache katika wasichana. Sasa hivi kweli kule kwetu Tanzania sasa hivi tunaendelea vizuri. Ukeketaji tumeacha, watoto wanaendelea na masomo. Sasa hivi tunaona mambo yanaanza kubadilika kule kwetu Tanzania. Na kitu nilikuwa ninachoomba, tuzuie ukeketaji kuja Tanzania, kutoka Kenya kuja Tanzania na kutoka Tanzania kuja Kenya. Hicho kitu ni kitu tunachotaka tuzingatie sana. Tuwe kitu kimoja, tushirikiane, ndio tutaenda vizuri.